Wiki hii kwenye Storm. This is the style of Nareel. This is okay. I love simple, simplicity. Kila kitu nakifanyaga simple. Will you put a skirt? No, no, no. Hell no. Skirts. Boys wear skirts. Yes, boys wear skirts. Unajua wale watu wanavaa bukta, afu na vimoka flani hivi. Sijui ndio utanashati huo, lakini me no, hell no. You know me, I'm coming from hip hop background. Nimetokea kwenye watu wengi hawajui, lakini I used to be so G zamani. Jumatano saa 3 kamili usiku, Clouds TV.